Sasa umefanya kila kitu. Sasa ni kazi yangu nataka kuchukua. Sasa landlord akikuja kupata na yeye kifagio kwa mkono, si atasema nistaki kazi, ni wewe ndio unafaa kupewa kazi yangu. Mbona unataka kuchukua kazi yangu? Nilikuwa naongea na simu bahati mbaya. Yaani wewe wakati unatumia simu ulijipata okay? Nilikuwa naongea na simu nikajipata nishashika kifagio. Hata sikuwa na ubaya baba. Mbaya tu baba Nyandusi. Ni bahati mbaya. Unaona sasa mimi unaona wakati ndakuwa naosha ploti najipata kwako nikiwa na morini. Nikiosha tena najipata nikiwa kwa sufuria yako nikipika kwa kitu. Baba Nyandusi unaanza sasa sijui ni gani sasa. Ujui ni nini? Sasa mimi ndakuwa niko kwangu najaribu kuona TV alafu najipata kwa choo yako nikipupuu. Si utapenda hiyo? Hapana baba Nyandusi, ni bahati mbaya, pole basi, ni bahati mbaya. Ndakuwa kwangu alafu najipata kwa bahati mbaya. Niko juu ya nani? Filomena. Baba Nyandusi. Sini umeanzisha, si unataka tucheze hiyo mchezo? Mimi sitaki hiyo mchezo baba Nyandusi. Si wewe umetaka? Baba Nyandusi, pole. Tumeanza leo. Si wewe umefanya take one, ndafanya take two. Baba Nyandusi, baba Nyandusi. Acha mambo mingi. Baba Nyandusi. Baba Nyandusi. Nimesema acha mambo mingi. Nianze na gani? Baba Nyandusi. Nani leo hapo kwako? Baba Nyandusi, pole. Hii mambo tume. Baba Nyandusi. Acha nichukue hata mikono unakuja. Baba Nyandusi. Hiki kiluya nini mbana kia Mungu. Energy Radio.